Niache kusumbua. Tuko hapa kazi sasa. Hiyo ndio sauti nilikuwa naangoja. Wewe nani? Wewe nani unasema nisikusumbue? Wewe nani? Nitakusumbua mpaka mwisho. Wewe nani? Nitakusumbua. Wewe nani unasema nisikusumbue? Leo nimekushika. Nimekushika. Ni sitawachana wewe. Na kuua saa hii. Na kuua. Spiritual sword. Maana hiyo kisu. Maana hiyo sword nimeshika. Haikutishi? Hadi haikutishi. Haikutishi? Na kudunga. Na kudunga. Sema fire. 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 Moja, mbili, tatu. Utoki? Utoki wewe ni nani? Wewe ni nani hautoki? Nisikutishi na wewe ni nani? Nisikutishi wewe ni nani? Utaniambia. Utaniambia. Umeona mimi ni nani? Mimi sikutishi, unaona mimi ni nani? Mimi ni nani? Sikutishi wewe, mimi ni nani? Utaniambia. Hapa uko wapi? Uko wapi hapa? Sikutishi hata kidogo, wewe ni nani? Na kuuliza wewe ni nani? Niambie ndio nijue kama sikutishi. Utaniambia. Mko wangapi? Mko wangapi? Unaniona? Utaniambia. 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 Nimewashika. Utaniambia. Sema haraka. Fire! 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 Nishika huko. Utasema. Utasema sasa. Ana utasema. Ana utasema. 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 Ana kutoka moto. Ana moto. Inasema. Wewe bado uko wangapi? Niambie kama mwendi nijue mimi ni wangapi. Mko wangapi? Mpaka nijali. Mko wangapi? Utoki kwa huyu. Basi niambie vile unataka niwaachilie. Unataka nini? Unataka? Mnamtaka afanye nini? Mimi nakuuliza, niambie alafu niwachane na wewe. Unataka nini kwa huyu? Unataka nini kwa huyu? Siwazana wewe. Unaishi wapi? Hapa. Kazi gani unafanya ndani yake? Mimi lazima nikuulize maswali. Wewe nani? Unaishi ndani yake? Unafanya kazi gani? Nitakusumbua mpaka utaniambia. Mimi nakusumbua. Mimi ni nani nakusumbua? Mimi ni nani nakusumbua? Nakuchokorea nini? Mimi ni nani nakuchokora? Mimi ni nani? Hizi nguvu zako hazikuweza. Wewe ni nani? Utaniambia. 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 Sema haraka, utaniambia. Nakutupia moto. Nakutupia moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inatosha. Nguvu yenu ni gani?
mpaka nijali. Hamtanishinda kwa damu ya Yesu, hamtanishinda. Wewe hamwezi shinda, ile mapepo ilikuwa makaburini nyingi, ilikuwa maelfu. Wewe ni mmoja, wewe ni kitu kidogo. Umetoka kuishina kujua. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Wewe umetoka wapi? Oh, Tanzania. Wapi? Umetoka Tanzania wapi? Umetoka Tanzania wapi? Ongea kama wewe uogopi, kama unanishinda ongea. Unatoka Tanzania wapi? Unatoka Tanzania wapi? Unatoka Tanzania wapi? Yaani wajilia moto wako hapo. Fire. Ajilia moto. Fire. Ajilia moto. Fire. Ajilia moto. Fire. Fire. Ajilia moto. Ajilia moto. Ajilia moto. Ajilia moto. Ajilia moto. Unachomeka. Unachomeka sasa. Chomeka. Tunakuja mpaka Tanzania. Hata kama ulitoka Tanzania, hamshindi damu ya Yesu. Hamshindi damu ya Yesu. Hamshindi damu ya Yesu. Anza kufa. Sasa. Utoki. Mko wangapi? Mko wangapi? Shika mkono tie. Mko wangapi? Utoki mko wangapi? One more time. Tell the church. Hey. Lift your hand. You alone deserve the glory, Jesus. You alone deserve the praise. For the last time, what shall I render? Come on, let him know. Jehovah, for he has done so very. For he has done so very much. He's done so much for you. What shall I render to Jehovah? To Jehovah. Come on, everybody declare. For he has done so very much for me. You went to Calvary. You died and rose again, all for me. You said it is. One more time. Tell the church. Hey. Lift your hand. You alone deserve the glory, Jesus. You alone deserve the praise. For the last time, what shall I render? Come on, let him know.
Jehovah, for he has done so very, for he has done so very much. He's done so much for you. What shall I render to Jehovah? To Jehovah. Come on, everybody declare, for he has done so very much for me. Majina zangu naitwa Apostle Elisha Kitai. Mtazamaji wangu, hapa tuko Blood of Christ Ministries, Thika Road, Clayworks opposite AP Camp. Karibu sana. Utatumia zile namba unaona pale chini, zitakuelekeza utafika. Basi nataka kuzungumza juu ya madhabahu. Maisha ya mwanadamu kuna mambo mawili peke yake ambayo umsumbua. Jambo la kwanza ambalo usumbua mwanadamu ni kuzaliwa hivyo. Jambo la pili ambalo usumbua mwanadamu ni kufanywa na watu kuwa hivyo. Mathayo mlango wa 19 mstari wa 12, maandiko yanasema kuna wale wamezaliwa wakiwa matowashi toka tumboni mwa mama zao, na kuna wale wamefanywa na watu kuwa matowashi. Habari ya kuzaliwa hivyo, ukisoma Maombolezo mlango wa 5 mstari wa 7 uteremke pale chini, utasikia vile Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi na hawapo, nasi tumeyachukua maovu yao. Mtazamaji wangu, inawezekana ile hali unapitia ndani ni kwa sababu ya damu ya ukoo uliozaliwa ndani. Ikiwa kuna shida inatoka kwako inaingia kwa mwingine, ama mnaona katika jamii mko na shida ambazo zimefanana, ujue hayo ni mambo ya ukoo, yani generation curses. Somebody say amen. Mtazamaji wangu, ninajua kuna ujumbe unapata. Leviticus chapter number 18 verses 26 to 28 inasema, ikiwa sisi tutatenda dhambi kama wale waliotutangulia, inchi ama mchanga itatutapika. Unasikia, hiyo ni mambo ya generation. Vile ilivyotabika wale waliotutangulia, nasi itatutapika. Kuna watu wengine wanapitia kwa shida kwa sababu ya wale waliowatangulia walitenda dhambi katika inchi, na ndio utapata jamii moja ina shida ziko similar. Ukisoma Mathayo mlango wa 22 kuanzia mstari wa 25, wanafunzi wake walimwendea Yesu wakamuuliza, je, katika kiyama huyu mwanamke atakuwa wa nani? Nataka uelewe habari ya laana. Ni kwa sababu gani walimuuliza Yesu hivyo? Kwa sababu nyumba moja ilikuwa na watoto wa kiume 7. Basi mtoto wa kiume wa kwanza alioa, alipooa akakufa bila mtoto. Wakasema kama vile ilivyo desturi ya Wayahudi, huyu wa pili atarithi. Aliporithi yule mwanamke akafa bila kuwa na mtoto naye. Watatu hivyo mpaka wote 7 wakaisha. Ndipo hapa wanauliza Yesu, katika kiyama huyu mwanamke atakuwa wa nani? Sikia mtazamaji wangu, Yesu akasema katika kiyama hakuna kuoa wala kuolewa, watu watakuwa kama malaika. Kwa hivyo shida usumbua watu hapa duniani, si kule kiyama. Kama kuna madhabahu yoyote inapigana na mtazamaji wangu, lazima upigane na haya madhabahu yaondoke. Maana angalia katika Judges chapter number 6 kuanzia verses 25. Huyu mtu anaitwa Gideoni, ameokoka kiwango ya kuwa nabii, lakini madhabahu ya kwao aliyokuwa naye baba yake Yoasi, miungu ya Bahali, ilimkula Gideoni.
Gideoni na Waisraeli wakifanya kazi ngumu, wakati wa mavuno wa Midiani wanakuja kuchukua. Kuna watu wana ile spirit ya struggling. Unafanya kazi lakini mavuno mtu mwingine anavuna. Unafanya kazi kama ndovu lakini unakula kama mende. Ni kwa sababu ya generation curses, madhabahu yaliyo kwenu, damu uliyozaliwa ndani. Lazima yale madhabahu yavunjwe. Gideoni akauliza Mungu, nitafanya namna gani? Mungu akamwambia Gideoni, hatachukua ng'ombe wa miaka 7 aende angusha yale madhabahu, na zaidi ya yote achukue watu 10 miongoni mwa watumishi wake. Sikia hapo, Mungu akaambia Gideoni, mtakwenda usiku. Usiku kuna mambo mabaya utendeka. Ndipo unasikia Yesu anasema msilale, msije mkaingia majaribuni. Kweli kabisa, mpanzi alipopanda mbegu akaenda kulala, adui alikuja usiku akapanda magugu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mshirika ambaye anaelewa Mungu ameokoka katika haki, ukweli na roho, haifai alale kabisa. Maana maadui usiku upambana kutafuta roho za watu. Sasa kama unataka kujua madhabahu inayokukula, tazama kama kuna shida imekula ndugu yako, hiyo shida imekula dada yako, hiyo shida ilikula baba, hiyo shida ilikula mama, inaitwa generation curses. Mungu akaambia Gideoni, enda usiku. Walikwenda usiku wakavunja madhabahu aliyokuwa nayo baba yake Yoashi, madhabahu ya bahari wakavunja. Walipovunja, Gideoni akachomoka. Mawasiliano ya Gideoni na Mungu yakafunguka. Yalipofunguka, Mungu akamwambia wachukue watu mwende mpigane vita. Gideoni akachukua watu 300 waliokuwa mashujaa. Mungu anatumia watu walio mashujaa. Gideoni akapata watu 300 walioramba maji, akaenda nao kwa vita, wakapigana vita, wakaangusha jeshi kambi yote. Ninasema mtazamaji wangu, utakapovunja madhabahu ya kwenu, vita vyote utakavyoenda lazima utashinda. Iwe ni vita katika ndoa, iwe ni vita katika huduma, iwe ni vita kwa kazi, hizo vita zote utashinda baada ya madhabahu kuvunjika. Yesu akasema msilale, msije mkaingia majaribuni. Hebu sikiza mtazamaji wangu, katika kitabu cha Yakobo mlango wa 7 mstari wa 12 hadi 15, kuna kitu ninapata mahali pale. Hata mtu husema kitanda changu kitanituliza na malazi yangu yatanitunza moyo, lakini hapo ndipo shetani ukuja akaleta ndoto za kutisha. Shida nyingi hutokea usiku, aidha madhabahu iliyozaliwa ndani, watu wanatoka makaburini waliokufa, mapepo inatoka kwa anga, mapepo inatoka baharini, inaitwa majini, yani mapepo yaliyo chini ya maji, ndipo inaitwa majini. Hizi maroho zote zinakuja. Ayubu anasema, wakati nafikiria kitanda changu kitanitunza, malazi yangu yatatuliza moyo wangu, ndipo yeye huleta ndoto za kutisha. Watu wengi wanahangaika kwa sababu ya zile ndoto walikutana nazo. Ndoto will indicate how your tomorrow will be. Sasa hapa maandiko yanasema, ndipo yeye uchagua kufa badala ya kuendelea kuteseka. Inaitwa madhabahu. Inategemea ni madhabahu gani ambayo unaishi ndani, hiyo shida unayopitia ndani. Basi nimemaliza kuhusu madhabahu ya generation. Hebu nikwambie, maandiko yanasema, na kuna wale waliofanywa na watu kuwa matoashi. Habari ya kufanywa na watu, ukisoma Yakobo mlango wa 3 mstari wa 16, maandiko yanasema, mtazamaji wangu, palipo wivu na ubinafsi na ugomovi, mahali pale ndiko kuna mchafuko na kila aina ya matendo mabaya. Jealous, wivu na ubinafsi husababisha mtu hata kama si mchawi akaenda kwa wachawi na waganga. Wivu na ubinafsi ilifanya Yakobo akachukua baraka za ndugu yake Esau. Wivu na ubinafsi
ilifanya Kaini akamuua ndugu yake Abeli. Palipo wivu na ubinafsi, mahali pale ndiko kuna mchafuko la kila aina ya matendo mabaya. Nasema katika maisha ya wanadamu kuna wale wamefanywa na watu kuwa matoashi. Yani wewe umebadilishiwa maisha, unaishi maisha ambayo si yako, lakini leo nimetumwa kwako na neno la kinabii. Haijalishi ni nani alikubadilishia, nimekuja uregezewe maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi walifanya usiku, mtazamaji wangu, asubuhi yako imefika. Utafunguka macho, utapata ufahamu kile ulichobadilishiwa. Ninaona ukirudishiwa, maana maandiko yananiambia katika Mika 7 kwamba adui zangu wamefurahia kwa kuanguka kwangu, but what I know I will raise up again. Kuna mtu alibadilishwa maisha akakaa ni kama ameanguka. Wale waliosema inama wapite kwa mgongo wako, wakapita wakifurahia ukiwa ameanguka. Lakini mtazamaji wangu, leo nimekuja na neno la nabii. Inawezekana hili neno lako. You must raise up again by power, by force. Sema ndio kama unaipokea. Kuna wale wamefanya na watu kuwa matoashi. Angalia ile maisha unayoishi, angalia vile unavyoenda, si vile unafikiria. Unafikiria zaidi, lakini maisha unayoishi si vile unafikiria. There is something wrong somewhere. Gideoni akauliza Mungu, kaambiwa ni madhabahu ya baba yako Yoashi alionayo inafanya unateseka. Kuna mtu ana hii roho ya kung'ang'ana, unakusanya lakini wewe utumii. There is something wrong somewhere. Kuna wale wamefanywa na watu kuwa matoashi. Angalia hao wanawake wawili makahaba katika kitabu cha Samueli, Wafalme wa kwanza imini. Hao wanawake wawili makahaba walioishi pamoja, wakapata watoto kwa pamoja. Mwingine akapata baada ya siku 3, mwingine akapata. Huyu mmoja akalalia mtoto wake akakufa. Alipoamka usiku, nataka uelewe habari ya usiku. Watu wamebadilishiwa maisha yao usiku. Alipoamka usiku, akapata amelalia mtoto wake amekufa. Akabadilisha, akachukua mtoto wa yule mwingine aliye hai, kaweka upande wake. Nasema usiku watu wamebadilishiwa maisha kwa sababu ya wivu na ubinafsi. Kulipofika asubuhi, huyu mama mwingine akitaka kumnyonyesha mtoto wake. Naongea na watu kumepambasuka wanataka kwenda biashara. Naongea na watu kumepambasuka wanataka kuolewa. Naongea na watu kumepambasuka wanataka hata kwenda makanisani. Lakini unapata kuna mambo ulibadilishiwa. Akachunguza vizuri sana, akasema hapana, huyu si yule mtoto wangu. Leo nimekuja nikiwa nabii. Mtazamaji wangu, chochote ulicho nacho kama si chako, unaenda kurekesewa chako siku ya leo, maana mwamuzi amepatikana. Nimetumwa nikiwa nabii kwa sababu ya maisha yako. Wewe pale umekaa pale nyumbani, Bwana amenituma na hili neno, lazima utaregeshewa. Wewe popote ulipo unanitazama, Bwana amenituma kwa sababu yako. Kulipofika asubuhi, maandiko inasema yule mama kachunguza sana, akaona si mtoto wangu. Mtoto wangu si yule amekufa. Mtoto wangu si yule amekufa. Kuna watu wanakaa na vitu zilizokufa, lakini si vitu zao. Kuna watu wako kwa ndoa zilizokufa kwa sababu kuna mtu amesababisha. Kuna mtu wako kwa biashara iliyokufa kwa sababu hakuna faida yoyote unaona. Kuna mtu hata ako ndani ya kanisa lakini anakaa ni kama alikufa kwa sababu kuna mambo yalitendeka. Leo ni mtazamaji wangu, nimekuja nikiwa nabii. Mko wangapi?
Mko wangapi? Wanne. Wa kwanza? Wa kwanza nani? Jennifer. Wa pili? William. Wa tatu? Eunice. Wa nne? Gadi. Mko hai ama mlikufa? Mimi Jennifer ndo nilikufa. Ulikufa namna gani? Nilitoa mimba. Ulitoa mimba? Ikakuwa. Gladys? Gladys niko. Umekuja namna gani Gladys? Nataka Pauline. Unataka Pauline afanye nini? Twende naye. Mwende naye wapi? Twende tukatafuta wanaume. Unafanya umalaya? Hapana. Nataka twende tujifunze. Mjifunze umalaya? Wewe uko wapi? Kitale. Kitale. Haya, huyo mwingine? Nataka Pauline. Huyo mwingine nani? Mwingine ni Gladys. Gladys, nimekusikia unamtaka uende umfunze umalaya. Mwingine? Ni Miriam. Miriam unatakaje? Nataka Pauline. Afanya nini? Twende kwetu. Akufanya nini? Mlikufa ama uko hai? Niko hapa. Uko hapa? Unataka